Malkia Strikers head coach Paul Bitok says the national women's volleyball team should have proper preparations during the COVID-19 period so that they can leave a mark in the forthcoming Olympic Games in Tokyo, Japan. Ngawaje tumekuwa tukifuatilia kwa mtandao program yangu ile na watumia na kufuatilia wale wachezaji wakifanya peke yao lakini haitoshi hii ni team sport hii team sport lazima tuwekwe mali moja nilishangaa sana kusikia ya kuwa ile rugby wameanza mazoezi yao kama national team wakiprepare ile competition ya Olympics kama sisi so naomba shirikisho ya volleyball na National Olympic Committee waweze kutupatia hata kwa mwezi wiki mbili kabla tujaelekea ile African Club Championship kwa sababu mwezi wa tatu hatutakuwa na nafasi nzuri kwa sababu kila team itakuwa kwa club zao so nafikiri tunaomba na tunaendelea kuamini ya kuwa wale wachezaji wamekuwa kwa ile level yenyewe walikuwa mwaka ikianza kumbuka Malkia Strikers walikuwa wamefika kiwango nzuri sana. In the Serie A, Lautaro Martinez grabbed a hat-trick as the Inter Milan thumped Crotone 6-2 early.